Shirika la Transparency International Kenya limetwaa tuzo ya uongozi bora na uwajibikaji iliyokuwa imemkabidhi mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji mwaka wa 2019. Shirika hilo linasema limechukua hatua hiyo kutokana na malalamishi kutoka kwa umma kuhusiana na kuondolewa kwa kesi za ufisadi zilizowahusu watu wenye ushawishi na kusababisha pesa za umma kupotea. Kwenye barua yake, TI inasema imechukua hatua hiyo kutokana na imani yake kuhusu uwajibikaji wa hali ya juu kwa wote wanaopata tuzo hizo. TI imemwagiza Haji arejeshe cheti na tuzo alizokabidhiwa.